Mzee Mwai Kibaki, wakati alichukua usukani, tulikuwa tunakusanya ushuru bilioni 200 kila mwaka. Huyo mzee na akili alikuwa naye, akatusaidia, akapanga, akasukuma. Wakati aliondoka baada ya miaka 10, tulikuwa tunakusanya from 200 billion, tulikuwa tunasanya 900 billion, almost 1 trillion. Kwa sababu alielewa ya kwamba nchi inajengwa na ushuru ambayo inatolewa na wananchi wa nchi hiyo na biashara za nchi hiyo. Hapa katikati mtu ya kitendawili akakuja akatuletea kasirani. Akakoroka sisi akatupeleka kwa madeni. Madeni ndio hiyo, kwa miaka 5 madeni ikafika 9 trillion. Sasa hii inateleza, tunauliza maswali mingi. Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kitunguri. Munataka tuendelee na ile ya Kibaki ya kusanya ushuru ama munataka tuendelee na hii ya kukopa madeni? Munataka tuendelee na gani? Ile ya Kibaki, ile ya kusanya ushuru? Ama munataka tuendelee na hii ya kukopa madeni? Munataka tuende kwa madeni hii nchi iende kwa iende izame? Munasema tutatoa ushuru kila mtu, si ndio? Hata sisi wadosi ndio tutoe.